JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Bwana, karibu kwenye JetX Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa. Unafahamu kombe la kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022, bado mchezo unaendelea. Moja kati ya mchezo ambao tulikuwa tunautazama na bado unaendelea kuchezwa ni kati ya Tanzania dhidi ya Benin. Mpaka sasa hivi klabu hizi zimetoshana nguvu kwa kutofungana, yani 0-0. Group J kuna timu ya Tanzania, lakini pia vile vile kuna DRC Congo, kuna Benin na kuna Madagascar. Lakini mpaka sasa hivi Tanzania na pointi 5, DRC Congo na pointi 5, Benin na pointi 5, huku timu ya Madagascar ikiwa haijapata alama yoyote. Mpaka sasa hivi Tanzania ina 0, huku timu ya Benin pia ina 0. Tutazame ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya dakika 90. Mchezo mwingine ni kati ya DRC Congo ambao wanacheza na Madagascar. Mpaka sasa hivi DRC Congo wako mbele kwa kuongoza kwa goli moja. Mchezaji afahamikaye kama Okolo ameshinda dakika ya 35 kuipatia goli timu yake hii maarufu zaidi ambayo inajulikana kutoka kule katika nchi ya Congo, DRC. Moja ya timu nzuri sana. Tunafahamu kwenye group hili hapa ambalo kuna Tanzania, DRC Congo, Benin na Madagascar. Madagascar ndio timu ya mwisho kabisa, na mpaka sasa hivi nao wameonyesha kweli wao ni wa mwisho baada ya kukubali kuchapwa kwenye mchezo huu dhidi ya DRC Congo. Mchezo ujaisha, tujajua ni nani ambaye atakuwa anajinyakulia pointi 3 muhimu. Yote kwa yote, kuwa hapa hapa ndani ya JetX Online TV ili mradi upate kufahamu yale ambayo yanakwenda kujiri. Lakini pia vile vile mchezo mwingine mzuri zaidi na wa kusisimua ni kati ya timu hii hapa ambayo inafahamika kama Liberia, ambao wanacheza na Cape Verde. Mchezo ambao mpaka sasa hivi Liberia wana pointi 1, lakini pia vile vile Cape Verde pia wana goli 1, huku Liberia wana goli 1 na Cape Verde wana goli 1. Goli la Liberia wameshinda Hamon dakika ya 45 kuelekea mapumziko, lakini pia vile vile goli la Monteiro ambaye anatoka katika timu ya Cape Verde ameshinda dakika ya 52 ya kipindi cha pili. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi. Natumaini pia una mengi ambayo unatamani kujua au kufahamu, au unataka kujua ni kipi ambacho kinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya JetX Online TV. Wakati wako ni huu, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi iwe rahisi zaidi kufahamu mengi zaidi ambayo yanakwenda kujiri. Mimi naitwa Mr. JetX Online TV, nakukumbusha yani ile kilo bausi kabisa. Hii ni JetX Online TV. Ebana, ciao.